Taarifa kuu ni kwamba je, hatua ya Rais William Ruto kuwavutia viongozi kutoka upande wa upinzani inakinzana na ahadi yake ya kutaka upinzani ulio mrengo wa upinzani? Mwanahabari wetu Sydney Chazima anadadisi kwa kina. I want a vibrant shaka kupata upinzani chache ya uongozi wake. Wawache kili akimtaka jiuzulu. Jiutaka upinzani umpe muda wa kufanya kazi. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana. Kulemaza upinzani huu. Ruto aliwavutia wanajubilii katika ikulu wiki zilizopita. Hapo jana anchored under that katika mikutano ya kupinga serikali. Swala hili Jubilee na ODM waliotangamana na Ruto ikuluni watakosa kufika katika upinzani ya Azimio ambao sasa utakosa kuzungumza kwa sauti moja. Mrengo wa Azimio umepanga mkutano wa kujaribu kuwaleta wabunge na viongozi kuwasamehe kabla ya kuelekea Mavoko kwa mkutano na wafuasi wao. Lakini hata kabla mkutano wa Mavoko kuanza, wabunge wa Wiper wamejitokeza na kukashifu mpango wa maandamano wakimtaka Raila aipe serikali muda wa kufanya kazi. Nani yake wa Kenya pia kuandamana kama serikali ambayo iko haifanyi kazi. Lakini kuanza tu kufanya maandamano kama hatujapatia serikali muda, hiyo mimi naona si mzuri. La mno ni je, hatua ya Rais kuwavutia viongozi wa upinzani inaimarisha au kusambaratisha upinzani? Na je, hizi ni handisheki bandia? You get the opposition which is supposed to hold government to account into some illegal, you know, cohabitation or whatever it was called, you know, in the name of unity. What unity? You know, who says by having an opposition, we are not united? Sydney Chazima, NTV. In this election.